It's not a good practice at all to ask for money before we pray for someone. Sio jambo nzuri kabisa kwa kweli kuuliza mtu pesa ndio umuombe. I would not do that. Sitafanya hivyo mimi. If someone does that, I would not invite him. Kama mtu akona tabia ya kufanya hivyo, sitawahi mwalika katika nchi yangu kabisa. So I would not, you know, like there was a man who gave some money to Paul and say, please give me this anointing that I can lay on people and they'll be experience the Holy Spirit. Kuna watu ambao wanapeana pesa kwa watumishi wengine wakiwaambia, nipe upako kidogo hata mimi ninapoenda kule kwangu, niwaguze watu mikono wakiwafanyia miujiza wakipona. So any time we put money connected to ministry, there's something, some problem. Kama unaweka pesa mbele katika huduma, ina maana kwamba ule huduma una matatizo. Now people should offer to support ministries and pastors. Ni afadhali tu watu wajitoe waseme kwamba tungependa kusaidia huduma huu ama tungependa kusaidia mchungaji huyu pasipo kwamba mchungaji huyu ndiye anatafuta hiyo pesa. But that should not be a condition. Lakini pia hilo jambo lisiyo ni sharti.